Afya Lab. Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali tunavyovirusha hapa Afya Club YouTube. Leo tutakuwa na mada inayozungumzia kuhusu uzazi wa watoto mapacha, jinsi wanavyoweza kupatikana kwa njia ijulikanayo kitaalamu kama in vitro fertilization. Hivyo ambatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hivyo nakuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata update ya vipindi mbalimbali tunavyokuletea hapa Afya Club YouTube. Wanawake wengi leo wanasubiri muda mrefu sana kuanza familia. Matumizi ya matibabu ya utasa pia yameongezeka sana kwa muda mrefu sasa, na kuongeza uwezekano wa kuzaliwa watoto mapacha mara nyingi. Kama matokeo, kuzaliwa kwa mapacha ni kawaida sana kwa siku za hivi karibuni ukilinganisha na siku zilizopita. Ikiwa unatafuta kupata mimba ya mapacha, kuna sababu kadhaa za maumbile na matibabu ambayo yanaweza kuongeza uwezekano wa wewe wa mama kuweza kupata watoto mapacha. Sasa leo nitakueleza kuhusu uwezekano wa mama kupata watoto mapacha kwa njia hii ambayo kitaalamu inajulikana kama in vitro fertilization. Yaani kwa Kiswahili njia hii hujulikana kama urutubishaji wa nje. Yaani ni kwamba yai la mama linarutubishwa nje ya mfuko wa mimba, ambao sasa kitaalamu inajulikana kama IVF. Sasa urutubishaji wa yai kwa njia hii ya IVF, ambapo yai linarutubishwa nje ya mfuko wa mimba, ni aina tu ya teknolojia ya uzazi. Inajumuisha kutumia njia za matibabu ili kupata ujauzito. Kama nilivyokuambia ni kwamba ujauzito huu unatungwa nje ya mfuko wa mimba. Kwa hiyo ni kwamba ni teknolojia ya uzazi inayotumika. Sasa wanawake wanaotumia njia hii hupatiwa dawa za uzazi kabla ya matibabu kuanza, na hii husaidia sana kuongeza nafasi ama uwezekano wa mama kupata watoto mapacha, yani kupata ujauzito wa watoto mapacha. Sasa njia hii ya IVF ni kwamba mayai ya mwanamke na mbegu za mwanaume huondolewa, kwa maana kwa mwanaume anatoa mbegu na yai la mwanamke linaondolewa kutoka kwenye ovary, ambayo ni sehemu ambayo mayai yanazalishwa, na kisha kwa pamoja huwekwa kwenye kifaa maalum kinachojulikana kama incubator. Kisha yanawekwa katika maabara ambapo kiini tete huundwa, ambacho kiini hiki sasa ndio kinakuwa kina zile mbegu za mwanaume na yai lile la mwanamke zikiwa zimeunganishwa kwa pamoja. Kisha madaktari huweka kiini tete ndani ya mji wa uzazi wa mwanamke, ambapo hupandikizwa na kukua sasa, ambapo sasa kinapokuwa ndo mwisho wa siku tutapata hao watoto. Sasa ili kuongeza uwezekano wa hiki kiini tete kujipandikiza ndani ya mji wa mimba, madaktari huweka viini tete vilivyorutubishwa zaidi ya kimoja. Na hapa mtazamaji, ni kwamba baada hivi viini kuwa vimewekwa ndani ya mfuko wa mimba, kuna uwezekano kwamba kiini kikiwekwa kimoja, kiini kile kikashindwa kushika kwenye ule mfuko wa mimba, na kikishindwa kushika, maana yake ni kwamba mimba hiyo haitatungwa. Sasa ili madaktari kuzuia hali kama hii, ni kwamba madaktari huweka viini tete zaidi ya kimoja, na hivyo kuongeza uwezekano wa mimba kuweza kutungwa. Na baada ya mimba kuwa imetungwa, sasa mimba hii huweza kukua kama kawaida miezi 9, na hivyo mama kujifungua watoto mapacha. Njia hii kwa sasa inatumika sana hasa katika nchi zilizoendelea kuwasaidia kina mama wenye ndoto za kuzaa watoto walio mapacha. Hadi hapo sina la ziada, na kuomba tu uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata video nyingi zinazoelezea kuhusu masuala yanayohusu uzazi na jinsi ya kuweza kupata watoto mapacha. Afya Lab.